il mondo fosse. Thank you.
Nawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nawashukuru tena kwa sababu ya imani yenu. Mmetuunga mkono, mkatupatia nafasi narudi hapa nyumbani kusema. Ugasemia kesezi? Ale hii. Ale gongoi. Gongoi mezing. Amu ikite serikali 2030 kwa kwe. Yete surgali 2017 na kukwe Maguna hata on? Onge nole changwa isyo ni chigigia ingletio Chebo barabara osechu Chebo system osechu Chebo technical training college Apo isyo ni chuna laktugul Lakini Mimi nataka niwashukuru Kwa sababu kura zenu Na imani yetu Na ushirika wenu Na support yenu Ndeli tufanya, tukafanya kazi nyingi katika Tumejenga reli karibu kilomita 700 Tumetengeneza barabara karibu kilomita 10,000 Kenya Zikiwemo za hapa Uasin Gishu Karibu kilomita 400 ya barabara ya lami tumejenga Uasin Gishu hapa Tumeunganisha stima watu 8 milioni Kenya Zikiwemo watu karibu 1160 wa kaunti hii ya Uasin Gishu ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges katika taifa letu la Kenya karibu 160 zikiwemo 5 ya Uasin Gishu kaunti. Tunaelewana? Hiyo kazi yote imefanyika kwa sababu ya ushirika wenu, urafiki wenu na maombi yenu. Mimi narudi nyumbani kuambia watu wa ya Uasin Gishu asanteni sana jameni. Gongo amazing. Jambo la pili, mnajua ya tulikuwa na mpango ya B4 kwa sababu ya mambo ya kilimo na kwa sababu ya mambo ya matibabu, lakini mnajua hiyo mpango ya Big 4 ilisitishwa na majamaa wa handshakes kweli? Wakatuletea ukora, wakatupeleka BBI, wakatupeleka rege na wakaturingia.
ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama. Si reggae ilisimama. Si ulikwama. Ndio wajue kuna Mungu mbinguni wawache uganga. Nyenye mnanielewa? Mimi nataka niwaambie, kwa sababu tumepoteza karibu miaka mitano, hatutaki tena kucheza karata ya pata potea. Ndio sababu hiyo tumetengeneza mpango maalum ambayo tumeweka katika, tumeunganisha Wakenya wote, wale wa Western tumesaidiwa na Musalia na Wetangula, wale wa Northeastern tumesaidiwa na Duale na wengine wengi, wale wa Coast tumesaidiwa na Amazon Kingi, Mvuria, Aisha Jumwa na wengine wengi. Kisii tumesaidiwa na kina Osoro na kina wengine wengi. Kule Mlimani wabunge zaidi ya 80% ya kule Mlimani wamesimama imara pamoja na sisi kama Kenya Kwanza. Tumekubaliana? Na tumekubaliana mpango. Mpango ni ya kwanza tupunguze gharama ya maisha. Na tumesema hawa majamaa wa handshake walituweka hasara kubwa. Waliondoa subsidy ya fertilizer. Leo mbolea ile tulikuwa tunanunua shilingi 2,800, tumenunua mwaka huu karibu shilingi 7,000. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hii mbolea, mimi nataka nisimame hapa mbele yenu. Mnajua wakati nilikuwa waziri wa kilimo, nilipunguza gharama ya mbolea kutoka 5,000 mpaka shilingi 2,500. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawatangazia hapa wakulima wa Uasin Gishu, niwaambie na watu wa Uasin Gishu, hiyo mambo ya mbolea hawa majamaa wa handshake waliharibu. Tutatemusha bei ya mbolea mpaka shilingi 2,500, ndio kila mkulima wa mahindi, wa ngano, wa mambo yale mazao mengine yote wapate nafasi ya kuongeza mapato yao, ili tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Mnanielewa? Mnanielewa? Jambo la pili, nyinyi vijana wa hapa Keses, vijana muko? Vijana muko? Vijana wa Keses, mbona sikii sauti yenu? Sikizeni, sikizeni marafiki zangu, tulikuwa tumewapangia ajira ndani ya Big Four. Tumepanga mambo ya manufacture. Lakini hawa majamaa, wa handshake walikuja wakaharibu hiyo mpango yetu, wakasambaratisha mpango ya Big Four. Mimi nataka vijana mnisikize kwa makini. Tumepanga katika mpango wetu wa manifesto ya Kenya Kwanza, tumesema tunaweka pesa bilioni 200 kila mwaka kupanga ajira ya hawa vijana. Vijana mnanielewa? Tunapanga bilioni 200 kwa textile industry, leather industry, agro processing, value addition, manufacturing. Ndio tupange ajira hawa vijana, kila kijana apate ajira, ajisimamie, asimamie familia yake na atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Watu wa Keses, mnanielewa jameni? Mnanielewa? Tumesema pia kazi ni kazi. Tutaweka heshima kwa biashara ya kila mtu. Wale mnafanya biashara hapa madukani, wale mnafanya biashara kule sokoni, wale mnafanya biashara ya boda boda, tumesema tutaweka hazina maalum bilioni 50 ya kusaidia nyinyi muinue biashara yenu, pesa ambayo haitakuwa na interest na ambayo haitahitaji security. Bora uwe member wa SACCO ama uwe member wa kikundi ama uwe member wa cooperative, utapata hiyo pesa, utainua biashara yako, kwa sababu tunataka kufukuza umaskini kutoka mashinani katika ile mpango yetu ya bottom up. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kao ga speak up kwa ukwani? Kao ga speak up kwa sisi? Kao ga mpango ni kitu nye? Kakumwa kwa ragili, chitukul, kemeche chitukul kwa hospitali, aginya, agiko jigeri jegi, akwaga ni magitebe siling
amugitinye bima nebo afya nebo biik tugul chebo Kenya asikwaechin biik tugul amat koiwechi kwa hospitali komengen kole lipane ne mage aldoi tuga mage aldoi goret mage aldoi tuguk kelipane hospitali hospitali kolipani bima nebo serikali yekibendi tai ogasole ogasmika bwasingishu unata ojobatin anan mojobatin arai kanyo gayu asoma kurayat nebo UDA ogaso kiarat emet kiarat nimbo Kenya nin totet nin kotko nama kole kasoma kole ye ale ja oratua nepka oratua nepka obanganua nepka ojulua nepka ole ne bigap kesis ojule ne baka obangani ne baka orate ne baka lenje hute sana ya orate ne baka ongen ole negibu konyo kayu komosoru aitu ama otep una tana mauna ne baka ayu ngo baisioni kap kijana eju ngo banda aptai ne bakurani ngo barabara osechu maotebe na cha tukul jagi kiai kya ya muonge no le magat kya iga anane ole mauna da ko gama cha somo kale jogi kwa ena kwa deputy president di ko ngota ego president moy ku jumbe pois koi angale ngi orole ki asome me eh oge rokwe go jari ren magi alum de garsa gogere ajeria le min na ko ko muy ma to kan go kale nyu ge ga kwiruo mo labat ngania o le go labat buj o labat amu ingen ko le ngone ngeri je o gase se mu mes gaile mu diagne na William Toroka debate kwa sababu yeye hana mpango hana sera hajui afanye nini na kwa sababu mimi niko na maswali mingi ya kitendawili. Kwanza nangoja yeye kesho. Mimi namngoja kesho. Na mimi namuomba pia na kitendawili wacha kuhepa hepa. Wewe kuja kesho tukutane. Wewe uko na majibu mingi ya kujibu. Ulikuja ukasambaratisha serikali yetu. Ukaharibu bei ya unga. Ukaharibu bei ya mbolea. Wewe uko na maswali ya kujibu wacha kutoroka. Ama namna gani? Maega batebe je psoke yondo nitani. Arai. Utinye je psoke yota kengnyu. Utinye je psoke yota kengnyu. Ogaso. Bigap keses. Ogase. Kangalol wa utine baka. Utine ba jego. Ngo jita bilibili ga. Ogase. Ogaso. Ama jo ogasa gumie. Mama jo teber pororie. Chita niki ki ko chinga cheret angya itiu ni kole kial kiala nak siling ata ama jate be nak bigap ke ses ki kiala nak siling ata ki kiala ke ki kiala ke oyas ko to oyas ni jono magma chita nang kwait Nairobi kole mami ju chita nega wang ko mi Nairobi ko je punya ipo je ji ni ko nam ga buni ko bare ji angya itiu kole magi jo kial kweli Ororiye tingiro ne gyalle Ameja ateb ngesis ka ateb nak pick up kesesi otinye deni tabine jitabili bili yo jogi ameje jitango ko yo jin jitabili bili ki tebena saliban ogas Oye, gai gai. Mo ogaso. Abana, abana. Magi ma jeporo ye nyo ne boko lenjin ne mutai kona me tagan ne gogi le kiali. Mi jin ne galen gorani. Olda iga bi wang gorani. Kia le gir wang nate ting gorani. Nyo gan ko jube jita mi jin ga yat kot ko mutai kona me jin tagan net ne bo apus nate amune. Apana wesekana iyo. Apana wesekana. Ogaso mo iwo. Ogasa biga ke sesi ogasa mo yuwa ko mie agongololi ko angololi kuti tap che ko ne baka amu ki ko nyi chang ba isyo ne ki ki ay ngoroni parabara o se ki ki ate je ngolen jin ko ne git kilometer 1400
lakini kiamwa le kial kolenjin kiokaso le kiamwa konyo gany ko konyo moye ji tabus na tet ko le kial le kial ngo amajita ne kial misirango roni ko moye ko le kial le silingata bana wezekana hiyo chita ne ko gany ki gochi ngajeret pu chita mchinga yat nitenyo ko mat ko tombiri re bana wezekana okaso biga ko roni oyas ko toyas bijono oye kaka le kam samet nya moy wog ni tai ane ne ngemi Nairobi gele na jama jo ka gele kial ni e mo aji da bili bili ngi kial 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 ngo ji ta mi jinga ya ne pure abusa akwende na akwende ana ne ayi ga sine ame ja so ame ja tebe na bi gap kesis ayi ga sine ci ta ne ga terek ta ga ak ma ye ko imen Semutanya kau ni tuh jelas kau ngelak apa pun nanti tak maje apa nawe sekana apa nawe sekana apa na asam jenis ni gula iya cici Julia sini ugu jenis ni gua gula iya Julia sini Arab Ruto anane ugu jenis ni gua gula iya Arab Ruto ini Onge no le biju je jange ko bendi ngo miyo ko nam setan ni. Oge ra kot me yuaga ni ginya gi gura ra mi be ko tun ko kwali len ko tunyo ko je musango. Ana ne. Oge ra me yuaga ni ko gure ke bro bro no ko molinge ko ngo kuru. Eh? Ole ko targa sinata? Ko tar? Ko bro ge? O ga jini gura yat cita ne ba UDA. Ebu nione kure ya UDA apo nione kure ya UDA Arambe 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 Mimi nataka niseme kila kiongozi hakuna uongozi inanunuliwa na pesa mtu asikuja hapa aringe ati amenunua watu umenunua watu na pesa ngapi na umenunua nini na uongozi ya nani inauzwa tunaelewana So hiyo maneno tuache madharau. Mtu asilete madharau hapa ati hawa watu hawana maana ati wamewanunua. Kuna mtu hapa amenunuliwa? Kuna mtu hapa amenekesa amenunuliwa? Mimi nataka kujua kama mko na deni ya mtu mseme mimi nitalipa. Utinye deni tabji ngoroni? Eh? Kage kwashine? Kage kwashine biga mnandili. Ayo kasih nih big up nanti, sing masin, aku lagi kasih nih coba kesis, anak oleh nih kesis, kole jangan yang guna, tos iman big up kesis, tos iman, kau we arah Kenya nin anyit UDA, mi big up Mombasa UDA, mi jeba North Eastern UDA, mi jeba Nairobi, governor nih Nairobi nih kue, nih kure sakaja, kuba UDA. Governor nih guru nih kure Susan Kiga nih kue, kuba UDA. Oh macaman kabeh sak ek kuwi kuwi dhe nyun sinyo kuwi mesti ga ya tengyo. Abana. Abana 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 abana. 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 Pak kok sini? Oye bi ap mesis mo. Oye. Eh? Ola anda imure nani? Ola anda yara bruta ini? Ngaro gure ate samara bruta ngoroni. Angkoti moja ini. Oh lihat ini jiji koti moja ini. Eh? Oga so. Mau kanya kau berbeda kita nggak boleh independen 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 nih. Aku kau mau yuk nih baka. Mau cesan oh negarate kalau gak apa doain nanti. Cita nabare kau kita nih koti nggak roh itu. Ongen. Mau nada? So Ugoji ngura yatin koti moja ini. Cita na tangus, aku cita na kararan. Mau nado? Cita na tangus, aku cita na kararan. Mau nado? Aku cita na imuji ku kuri bayi sioni kot komuta ke landa tukul. Kimeja cita na iraji wasing kisu ini ko baya tagenge. Magu me cita na nyukup cebi. Namu mi totet na aku mi totet din ko mi totet. Kimeja cita na nyukup raja bi ko eka genge. Ugoji koti moja. Huyu ndio ataunganisha watu wote wa Uasin Gishu. Hatutaki. Nyinyi mnajua hapa ni nyumbani.
na sitaki hapa nyumbani tuwe na matatizo. Tunataka kiongozi ambaye ataunganisha jamii zote za hapa Wazingishu na waunganishe kwa umoja. Hatutaki viongozi ambao wanapiganisha watu na kugawanya watu. We do not want. Hiyo ni siasa tumekataa, kama UDA, kama Kenya Kwanza na dunia mzima ya Kenya wamekataa uongozi ambao unapiganisha wananchi na kuwagawanya wananchi wa Kenya. Watu wa Kezesi mtapigia kura kuti moja huyu? Huyu bwana kuti moja? Angarama ndako kingumwala wale arama ndako? Magabana niko lumdai Wazingishu. Koma goya kunyo Nairobi linsa ya kutati ngolo kole kole na kole na ote? Anane? Koi kwa sine? Mikura ya tabin mandako ini? Angura ya nebo mama county. Eh? Kyoger bor ye noy jebyo soni radio ak tv kyo ro bor ye noy jebyo soni ak puni kyun ro en june oyo wajine yo gura ya tin jebyo soni amui ay bor ye no bomure nik mut jebyo son ma jebyo so lagin ni ay bor ye tingo liba na yerobem no bomure nik mut oyo wajine yo ni tan nitike oi sinyo go jikta puni ngolin Suko kona na basa abaisie wa kana neo biga kezes. Mauna ada? Ara kage ko sine. Kole jo ne biga kezes. UDA omi UDA ananomi keswa. Omi UDA ananomi bata potea. Omi UDA ngiro e utis na ba UDA aro. Arambe. Arambe. Mauti nyengal. Ano gitu no kale oye amaja ait kezes kabisa. Mama jesu tuno lein amo ingelle tuno nyo lenin ango mai mo be jora bruta ke india ois ko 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 le ago nya tui so ko ye meri nget ko ye ko ye so ko si anane tasa tuko pamoja aya wewe simama hapo ngiro ine kabla ya huyu kijana wape sudi wewe simama hapo taka moja hey. Keses, keses, aku ek ju, aku ek ek, aku ek munya ye, ni tani, ni tu ini, ni gi on laira, ni ada nangom, na opo tomat, ini ada ni, oleje utkole, your excellency, ame jau mau ngale ek somok your excellency, na tai, angele ye ku president about mut na ba Kenya. Mo university ni your excellency ki go me mo university ki meje gab sa got ko mi gine itaw ne ngoroni itaw ne mo university ko roke tech asugo sich pe shoni piju na boeng amaja mo your excellency kwa wenda tengesesi ni amaja so mo ko rok mo so ma bi gab kesis amwane ni jamu tu bunyanda ne gure misra ki ta bilibili kana ine una ta na mo una ta ko gi benda ta got manda ko Agot koti moja ngoroni mambi sugul ni kiko teji joto tindo magorek te gip chin chita gip kiba chekit ko sugul ap ki goita je kodo gi wek sip kwam korotuk jo ge gura agot kirwa agot denetas amma jam moi wa ga gogas pick up cases ngalo ge lala ko etap ka ma baga yunye ma bunu yu ma ko jam ko len biju ma sugul kyo bwa gore nyorogas ni kiai obwa nyorogas ni kiai amma ja somok ogas On kamsa cita beli-beli got kemanyora got kure ata kenge. So amiga ago Julia sini onge le jinyu. Mana ni jamu ti kuendi tau ne? Ago bakula itanyu. An neti be ishet akwa muaji Julia sini a le jing alega basari. Me ok te ji a me of me kan jia kun kerta sek bo fis. Inyo na ground uli miraya aki ai pe ishet ground uli miraya. Una ata. Sugul gara go una ata sugulit. Makisira proposal lagi waktu ku sugul, wi sugul menyewe, ku tiga lah macam kayak tecu, macam kayak ini, una atau nama una atau, nama somok your excellency, para para ani ne kesis ni, agoi ulesos, agoi jatiret, kini le kia yue juli muci, lagi ni gip ku temel jep kondo kroi kini lagi len ururuto, tano te, ni gip soge kini ana nanya, nama jamu awo onge mite, kau nge petusak temanu, kitiya jemoni. Una ata na mauna ata. O tayari? Opresut? Ongete ngwe? Ongete MCA? Julius? Julius MCA?
ang Julius ini, mujumbe, nanya apa kasih? Ang mandago, senator nanya, nita ni, ang koti moja, kipra tukul suit, obarua kure ya tap kasih, nataka niseme moja, niliona watu wanasema ati William Ruto anataka kuiba kura, maajabu ya Musa, walituambia wako na deep state, walituambia sijui wako na nini. Akina watu wale walikuwa naongea maneno mingi. Mimi mnajua sifichi. Nitawaambia nyinyi ndio mnataka kuiba kura lakini haiwezekani. Mko na servers 4 mmeweka na nitasema next week penye hiyo masafa iko na hiyo masafa zenu haitafanya wa Kenya wanaenda kupiga kura na William Ruto atawashinda na zaidi ya 65%. Kongoi ngobero akiova asante sana. Acha tusikie sauti ya mjumbe wetu kwa mapenzi ya Mungu huyu bwana Julius. Utojeta egi bas netai your excellency garibuga kijamin kuiga iro kisominas yeginam serigalit kago mo unsudi neba iman ujumi neba geses komo university kogo tonui mo university gengololi nguno majagi monge boi timik maging gengele buo ne jun senya geite ne geitinde ija jangke tom ge serigasi nebo eng kinge jo boret kore nigita ginyoru ko nimbo lesos emage angelia bigite gi nigita we ni jeptire no ko kwaman kiso melamiran ni kongete tuluet akwa go ga moyo akban forest ago mandata ro kwa olingi gure jerus sigi mongu che mungara ini ko boti ga biasi ka kebatanya te boti tuku ke ba go Tanzania ne boeng kese su gimite yu ke tinde sibitali ni nigere no ko te ga undi Oke, okay, sama ya rok, ini ke buah nok su disi kuiben wesi betali ni level 4. Oti ke sama mite kuej MTC, nena megang mo university eng nyu, segi nete logo. Nebo somo, kinge job technical colleges eng wasingisu, ko ginyor sub counties tun mutu, mo ginyor nebo keses. Kisa min your excellency gele te kuej